Sasa nimesikia maneno ambayo mjumbe amesema. Ameniambia maneno matatu. Amesema mambo ya stima. Pili, ameongea juu ya mambo ya barabara. Tatu, juu ya mambo ya ajira kwa vijana, sio? Yale nimebeba napeleka kule ambayo inatakikana ipelekwe. Sasa hapa nikifika, kila mara na furaha rafiki yangu John Mwavuda ambaye anatoka hapa hapa katika kijiji hiki. Huyu John Mwavuda tulikuwa naye, huyu jamaa alikuwa askari yangu. Nilipokuwa huko Shimo la Tewa, tumekaa naye miaka mingi zaidi, na yeye alikuwa askari mwaminifu. Ilikuwa kila wakati yote mimi nikiandika barua, yeye alikuwa anatupeleka barua yangu Nairobi kwa kule prisoner quarters. Lakini kwa sababu tulikuwa marafiki kabisa, unajua ukiwa ndani ya detention haitakikani ujue yale ambayo yanafanyika nje ya jela, haitakikani uwe na uhusiano na familia yako. Lakini alikuwa ananiambia mimi sasa, mimi nitaenda kesho, nikitaka kaende najua yeye ndiye atapewa hiyo barua kupeleka. Sasa mimi nilikuwa analetea mimi karatasi, naandika barua nyingine kwa bibi yangu. Sasa yeye anabeba akipeleka ile nyingine ya kule kwa serikali, nyingine na